Karibu katika channel ya Dongola Sound TV. Leo katika video yetu tenda kukuelekeza jinsi ya kuseti video kuwa mlio wa kuita simu inapopigwa, yani mtu akikupigia simu mlio wake ionekane video kwenye skrini yako. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakotokea. Utaweza kuseti video mtu akikupigia kwa kutumia app inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store, uta search video, app inaitwa video call ID. Uta search hapo. Ukisha search itakuja nyingi, ila wewe utachagua hii hapa. Ukishachagua hii, kwa vile mimi nisha download hapa, wewe uta download, utabonyeza open hapa, utabonyeza open. Kisha bonyeza open hapo, itafunguka hivi, nitabonyeza hapa huo. Ukisha bonyeza hapo, kisha utakuja utabonyeza hapa cancel. Kisha bonyeza cancel hapo, utakuja utabonyeza hiki kialama cha jumlisha hapa chini kama unavyokiona. Kisha bonyeza kialama cha jumlisha hapo, utakuja utachagua namba ambayo unataka akikupigia ije video. Nitachagua namba hapa, nitachagua hii hapa. Kishachagua hapo, nitabonyeza hapa kama unavyoona hapo, nitabonyeza hapa. Nikishabonyeza nitachagua video ambayo nataka akinipigia iimbe, nitachagua hii hapa. Kishachagua hiyo hapo, kisha nitakuja nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, nitabonyeza hapa more optician, nitabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapa, nitakuja nitaona video niliyoset ndio hii hapa. Nitabonyeza hapa nione ukubwa wa screen, nitabonyeza hapa. Hapo screen yake ni ndogo, nitaikuza hapa ili muonekano wa screen iwe kubwa. Nitaweka mpaka hapa, kisha nitabonyeza hapa okay. Nitabonyeza okay hapa, kisha bonyeza hapo, nitakuja tena nitaangalia. Kisha nitakuja kuonesha nipige simu. Kama ulivyoona hapo mpaka hapo na hapo mpaka hapo ndio mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.